isa cia Vilingi wa Mauvoo. Ni seonga masaa umwe na nusu wa weo musiaisia te wa karatu wa matuku miongweli na tatu mwaini wa 11 mwaka ni ngili na miongweli na ile ndiulo chandeni wa Vilingi wa Mauvoo tukavikie kutambania imwe gina muthia wa Mauvoo maitu muthanani wa monde tukumbanisye mauneni kauta kuma kwa tongo yulu wa kuyumbanisia amanyiwa maitu ala maende na kwika mekwikwati wa kwambisya mitiani wiva kuthingilela Mauvoo kauntini ya Kitui kuthingilela maundu connections za kauntini ya Masaku na ende tukumbanisye Mauvoo maingi na ile musiaisia katambo kwa tala tumanengete uito utukuni wa umundi. Ala tukumbanisye ni vamwe na matakitali kuma kauntini ya Masaku kuendeka masioke wiani. Wa TV kwetwa kwili wa wiki nyite muno. Munini wa gavana Masaku kwenda manyiwa maidwe vindani ya mitiani. Midena miongo kenda na Kenya maima na muvango wa kinandu cha CDF. Vilingi wa Mauvoo. Musiaisia wa mbita Veronicah SYOMBUA ningwitika Sharon ndani wa kwithi wa aitwa liula Mauvoo maitu kwanzi ya meko ndikuyano tukwatanie kwisila Facebook ta Mutongoi TV, YouTube ni Mutongoi TV /FM official nina wekwatyo nitukutambania mwengi na muthia wa Mauvoo maitu na ende muthanani wa monde tambisi ya Mauvoo maitu kauntini ya Masaku wala serikali ya Masaku kwisila muvyani wa uiti yumisie mwamulo kwa matakitali na thukumi mo masioke uyani na kuvingwa ingisi vitali wa Ngundo na Machakos level 5 kula maundu ma witi maungamite kuma muthanani wayo kwenana na minister muvyani wa witi nikana nimambisye unyaicha misala kwa matakitali valayu weleisye kana vaina kitumi ona kimwe kianu cha matakitali asukwithi wa mate uyani kavinani kauna ke muyumbe wa Matongulu Stephen Mule ni umisye nukule serikali ya gavana wa Vinyandeti yike kikalona thukumi ala makomete na kwiwa na nikenda enende maikavikie na kuumia na ndi mwandiki wa Mauvoo nilimwongela ni wende na kuua Mauvoo asu na mavya ni gwithiwa ndikwivuya nthini wa mesa yitu ya Mauvoo na ndi tisonga nambe ivinda ye manyiwa mavaniwe kwika mitianiyo ya muthia wa mwaka na muno kilasi cha nyanya na cha kilasi cha thandatu munini wa gavana kauntini ya Masaku Francis Mwangangi no kulile serikali nene yike walanyo wi mwana kunyaikisia amanyiwa liu wa utedio maskulu ninikana maikedi wa na ivinda yumu ivindani la mekwithi wa mayika mitianio valanake MCA wa Muvuti kimakimwe Joseph Mulinge kwi umundi wa mbisia walanyo wa kunyaicha liu kwa maskulu mbe wa 10 ala me wodini isukithitoni cha kuikidia kana amanyiwa ala mekwika mitiani maina vikia kwithi wa na ivinda yumu. Boniface Mutisia ni watumbanisia Mauvoo. Kavindani kautalo munene wa manyiwa vanthi no ya Kenya mekwatiwa kwikalila na kwika mitianio ya muthia wa mwaka kana 14 kivathukanyo. Munini wa gavana va kauntini ya Masaku Francis Mwangangi wetakana no nginya manyiwa makethi wa mainengweli wa makwatia kavindani kala meika mitiani kurethesya kumanenge vinda yololo maikesethiwa na mathina na kuvikia no valuka nthini wa mitianio. Masisi mara twaele maskulu ni especially vindani thi mitiani kuimba thiende na ndio sebzoi kwa siana situ ilasi standard 8 ilasi form 4 alama ikalila mitiani mwaka ni huu ni mawishi the very best in their exams and yasia twasisia katika skulu ila tuithe inanga liuma skulu ne kana methi twa maine wani well wishers siana ni sithe si skulu they anita almost 100%. Ni vala wongela kana serikali na utonya ni toetie kwithia manyiwa la mekwithwa maithi mesini kwa ilungu ya savo kuita myeyili na kumatethesya nthini wa maundu mau manengeli ukwithwa kwinanza na yo ingi kumbilete isio mbingi cia nthini ya Kenya ivindane thi myeyinali school simbwa simbinge tutata juu chini tamna monota national government nundu yothi na ukwati munene anio over 85% ya revenue and the tia wako na ni mama tona kwa appeal kwa well wishers properly.
vala kuwetakana kini kiutethesya kuya manyiwa memesini na kumeswa na itindu thuku kana kumalicha maundule na matonya umakonanya na mbanga kana misio ingi ya umanangia mathayo mo ni manenga na leu kula kwembwa kwiku na leu inamba kukwatikana kwau imba yondo sio the masses ipidiwe nikana sethia siana mbinge sina toloka nondo wanza ithi kambe yo manda kibalwa na KMC ya Mauvoo kima kimwe Joseph Mulinge va kaunti ya Masako muthanyani wa muthini wa mbese tambia ya kunyekisia manyiwa leu maskulu ni thini wa wodi yake na kila ni kielo cha kwikithia kana vaina mauvengi sukuma connect nzama na kusewa vindani ya mitiani minene ondo twisikana kana yovuje thei ona no kubaluka mutiani lakini kana kaponi nikethwa anota nu nakayetha gatonya ka mutiani nesa kwa utu kulia ndo alange meona undu Mulinge okwika ona mawisa kwithia ni mate ondo kwika kesethia ngwata niyo jivoya anene onthe ciana citu ikabona twinota ndiase ni tambela ya MCA wa kisio kiwosie kumuna na ukulwa sikwithwa maenda kunyekiwa leu maskuluni na kumatethea nisya kukitana na nzana yua na kwithwa ingi maene ndika vindani kala makola ni mathina meta atongo ikumatethesya uno ndo wa ciana ila ikwika mutiani cia grade 6 na standard 8 kwau ni kindu gisio muno kukwata atongo imabua noyu mageka nesa masukulu onthe ogesa ethia ciana ni usoma ibonie kwau ni asandi ngai amwathime na imweka nesa asiyo vamwe na alimu mawodi eno ya kima kimwe ni mawete no tangeleka nyonzio kwa atongo yangi va kaundini ya Masako na kwithwa isio mbingi siende na uvinyeka muno ni nzana muno maskulu ni lame kwithwa maika mitiani na ingi vena vata munene wa manyiwe kwithwa mainengwa utethio wa maleu na maundu angi lame kwithwa mayenda kulia kwa tei atongo ya langi mate ya mutua wa Joseph Mulinge ma MC ya langi fuatai Mulinge undu wikite mutu anothukuma anainji maskulu mena nzate ndaye kuina leuna niko naito kamba twaya ima skulu maleu matone kubona ni musiai ba skulu ni uyu wa Muthini primary na twitungia mheshimiwa witu Joseph Musyoki Mulinge muvea munene muno nundu wa kutukumbuka ithia ciai pamwe na ciana citu nundu wa kutunenga leu wa kuwe wa ciana iyeka mutiani ciana citu ikeka mutiani nesa nundu iketha na thina wanza pena na ene alama vikia na ukwara leu ni mawetakana withwa weu ni ko munene kuyamanyiwa mwalame kwithwa maika mitiani na ingi withwa ivikia maskulu 13 kuma wodi ya Mauvoo kima kimwe mubangia katika maskulu onthe alame ya Mauvoo kima kimwe me 13 primary schools then kana withie ni watwa maleu katika maskulu asu onthe andikulia leaders ila inge se within Machakos County shose mutuo wa Joseph Musyoki Mulinge ni kana withie ni mateatheanisia unduyu wa kutethesya maskulu kuma va kaundini ya Masako Mutongo TV nyanita oboni mutesya Tuyo Mauvoo makonetie mitiani na kisomo kavindani ka manyiwa mekwikwatiwa kwa mbisi ya mitiani ya muthia silikali ni akulwa kwikithia usesei ikwasya na kana kwa manyiwa alame kwikalila mitiani yo ya muthia na muno maskulu alame isione ila ikusewa uvungulu wa Mauvoo kauntini ya Kitui uwinenwa ni mwandiki munene wa kisomo kanisani wa Katoliki Diocese ya Kitui Muthembi Julius Muthamba kavindani kala vikite cha thini cha kwikiwangovia kwa manyiwa ma kiwango cha itheo kana PP2 skuluni wa St. Marian musini wa Kitui. Onesmus Chalo ni watumbanisia Mauvoo. Mungami wa kisomo ungwa makanisa makatoliki Diocese ya Kitui Father Muthamba ni wakuile serikali kusesea maskulu alame isioni ila sina uvungulu wa Mauvoo kaunti ya Kitui kamindani kalama nyoma kwithia majeka lila mitianio no kanese so ikutoa kwanzia ila siailite Muthamba wetakika vindani kale vikite cha thini cha kwikwa ngovyo kwa manywa yana 13 ma kisomo cha kiwango cha ithio kana PP2 ma skulu wa St. Marian vamusini wa Kitui na skulu singa liko ila kwina mashifta na kwithire na utisio munene muno wa ciana kulaika mutiani na itu kuja serikali nikana nayo inengane usii nikasi ile singa likwela kula kwina asomali na kula kwina kau ngalikoni ya mwingi na ngalikoni ya mura withie na mbone meka mutiani
mena usubi wala wali ingi muthamba ni wa mathuthia si kukwata mbo mutatatala wa kisoma wa CBC nundu amanywa methwa meivundisa maundu ala matonyo matethia undu na kwiyandika mo ene matekwetela kwisa kwandikwa mamina masomo mo wala muthamba wawetakana vena vatwa nzama yimwanyelesa kwitwa ni President William Ruto kuthuimana kuosa mawoni ma mutatatala wa CBC mekatia kuosa mawoni asunikana kunenge asie yanya ya kumbanya amanyiwa chambe kila tuweda twasia nusio asia hii makwate kuoko CBC nundu kisomo hiki ya CBC nikyoteria siana nikenda meane kwanisya na maundu matama kwika matudhuiswa nikama ni matama kwika maundu kwika maundu kote kisomo la kyosomedwa nokuya siana sio kwata wya task force kana group ile na nengwe mwana wa kusisia maundu ma CBC nundu yumitia ni avenga ni kwa asini makwendo mama mekata na kwa wintu kwenda report ya ambe ito ne kumwa batoneka mo yu idela nikenda wewe siana amenyeka mutiani na moni mama nai ebeani transition ya kuma grade 6 ili ba siana sio sangwa ata nikenda simediwe mena mibango msio ya kuyumba nya kutwa siana school okavindani kuno amende amanywa kwikanesa nthini wa metianio na kwithiana wiki kukavindani kala mekutwa isieseso ya kwika metiani malengi wa makuli alimo alama nengeto kianda cha kungamia metiani kwikile kwina kusiwa siko siongi kati wa amanyiwa ka chumwa cha mitiani ya primary ya KCP Kipsea na ya KCSE ya secondary chambe twenda kuendea sana sionze kwikanesa mitiani ndiyo tumakulia medhi wanawekwati ona kumwekwati ngai na kila kintu tumakulia meke mitiani mena wikiku pekedi wena nzama kana nzia sia kwenda ungea mutiani kana ukengana nundu nziela nzio ya kwana nganzi nikwitela sianye ngenganya katika mitiani nakuto ndo kulia alimu naonga mimwanzima mitiani max ndo mitiani ye kwanesa bate ukengani nikenda wewe siana kila siosa nicho kila kimaelite na maina mbe makele matongo boko makwanisi na we ula mena go na wo ungami wa skulu wa St Maria no tongoni mwalimu nene wa skulu wone makadhi amanywala mamina kwikwa ngovia memathuthia si kwendea na kukwata mbau kisomo cha amanyiwa tilivota Vilingi wa Mauvoo kuma kaunti ya Kitui Neto Onesmus Chalo. Na tuyinganisya kaunti ya Mombasa andumbe wangili miongweli na imwe va ndi ya Kenya ni mawetwa kwithiwa na wau wa TB unekuyana na muungami munene ndini wa muvea wa kukitana na wau wa TB va Kenya kisia jasi vala waweta kana siko isu ni kumana na livoti ya mwaka muvitu wangili na miongweli na imwe aiweta kana wau ngili miongo monza ni wamaende na uiti wa TB kwanzela ya elite na jo kilungu cha miongwena na ile yuluwa yana kiwetwa kwithiwa kitatia uiti wa wausu wa TB undu vailite uoka ndini wa ikomano ya thanthatu ya ataalamu wa Mauvoo kana Lags kauntini ya Mombasa. Angelina Muse enaingewa kitali kisi ya jaki na ula ungamete muvango uwa wa TB vandhi ya Kenya nukuweta kana mwaka ni muvitu mavanete kuvikia andungili yana yimwe na miongo ina vala welesekana ni andungili miongo monza mavikeiwe aiweta kana kilungu cha miongo na ile yuluwa yana cha wau ni mama kwati ya uiti undu vailite. Our target is 140,000 cases are supposed to be notified in terms of TB, and we have only notified 77,000, just above 77,000. So we are missing almost 42% of patients who have TB. As we know, TB is very contagious, and if it's missed, it is in our community and it's spreading. So patients who have cough of any duration should be tested, weight loss, fatigue should be tested for TB. Ingi ndakitali unu kuelesekana au meala mena ukuwa kuambia miaka 15 kufika miaka 35 ni mome muisioni wao kwato ni uwa TB ayume wetano kuyene ndi kufika masivitali na kuikiwa ukunekeli kuitene. The boy child is in trouble because you'll find most of these cases are in men at the age of 15 and above to 65 years. Enge uwa ni waweta kwithwa wikinyete muno isioni ila sina wingi wa andu yevo kaunti ya Mombasa, Ilovi Meru na kaunti ya Nakuru. TB cases are high in
high populated, the rural areas, that is, the urban areas, that is Nairobi is one of the county which has high burden, Mombasa, Meru, Nakuru is also one of the counties which have high burden. Wana uyo vo visa kuma muviani uwa kukitana na wa TB vanthi ya Kenya Evelyn Kibuchi nukuwetakana kuyanana na livoti ya mwaka wa 2020 andu mbewa 2020 na umwe matiwe ni thayo ni kumana na wa TB vanthi ya Kenya awetakana ilembetani ya Africa nthi ya Kenya ye namba 4 kwa siko sia uo ayumia wetano kwi serikali kwikia mawala nyume mwanya kukitana na TB. Kenya is high in the list of the TB high burden countries that contribute 80% of the global TB burden. In Africa, we are ranked number 4 after South Africa, Ethiopia, South Africa, Nigeria, Ethiopia, then we come number 4. We are both high in TB incidences and TB HIV. One of the biggest challenges is that we don't have adequate funding. If we compare the funding that is allocated to tuberculosis, bearing in mind that is the leading infectious killer in Kenya and globally, and the much that is allocated to diseases like malaria and HIV and COVID, TB receives the least allocation. Kavindani kau Steven Mule na ula niwe mwene kivilo anzama ya mbunge ya kukitana na TB niwenda serikali si account kuiki ya malo nyume mwanya kukitana na uo masivitali niweta kana vena vata wa ayumbe kukitia ilovia si kukitana na uo kuongelwa nikana kuovosia madhayuma enenthi atuikulia serikali situ sia metiu kwa kana si account wesethia isio tona kwinda siongelete mukazo wesethia pei mundu na muwau wa na muwau nomba ukona ena thina wa ubeba thina wa kithui kinene ila twita TB amutwa hospitali nundu kwina ndawa isia mana kuthima kwa mana na tuyakikisha andu asu matethe gwa kukwata lumu nundu wa usue bitha ni wananga mamuthama mwi na ndu saithia mu wa usue wonza metoke na ndikuli andu maitu membe memetho wona mundu utekuelewa ka covid niende na uthela lakini wona mundu ukwemewa kuendea na ukoa kwa wingi na ukwemewa kubeba tafadhali atwa hospitali akathimwe wau wa kithui kinene kana TB nundu no wau utona uthima utona unengwa ndawa na tuimana mwau swetethekata na ingukuli ayumbe enzangu ala twinda mbunge namo tuhakikisha kana mbesa isi ambia kuendea kuongelwa kukitano wa uyo wa kithui kinene. Ngilivoti ya Vilingi wa Mauvoo kuma kauntini ya Mombasa niita wa Angelina Mose. Naye ni musaisia tisio kediandhini wange waila timenengete uito ya Daniel Mwongela serikali ya kaunti ya Masaku kuislamu vyani wa uiti neumia mwamulo kwa mataktali na dhukumimo mavikie na usioka wiani na kuvingwa ingi sivitali wa Kangundo na Machakos level 5 kulama undu mawiti manaungamite mudhanani wayo kuyanana na Minister Muvyani wa witi nikana ni maambisie unyaicha misala kwa mataktali valayu waelesea kana vaina kitumi ona kimwe kituma mataktali asu methi wa matewe yani kavindani kauna kemu yumbe wa Matungulu Steven Mule ni wakule serikali ya gavana wa Vinya Ndeti yikie kikalo na dhukumi ala makomete uya nikene mavikie kwithiwa na wiwano mwenendi ndakaumie. Daniel Mwongela ni watu mbanisia Mauvoo. Danena na Vilingi wa Mauvoo vanza wa hospitali munene wa Machakos level 5 Minister Muvyani wa uiti kauntini ya Masaku Dr. Daniel Yumbia ni wamenda matakitali na atethesia mo undu mwana thukumia ngiala makomete wia masioke wiani dailesekana mukomola wambisi muthani wayo utaiwe kivathukanyo na miao na vala wailesekana nundu wa uthati muno kuona umaende na uthina cia isioni wa matakitali asu. You cannot afford to go slow. You are either on duty or you are not on duty. And for you to give a notice, health is an essential service to the public. Health is a national security matter. For you to decide to pull patients from hospitals, as an individual, I have screenshots, I have got video shots of members of the union pulling patients out of the wards. I am telling you, you have gone cross the border.
it is your right to go on strike. Procedurally, you can give us 21 days notice, 14 days notice, 21 days notice, with the grievances raised. It is your freedom. But when you take it upon yourself to call on an illegal strike, I am telling you that those who are calling others to go on strike, we shall handle that matter individually and collectively. Therefore, health workers, if you are a health worker, you are bound by code of professional conduct and discipline. And therefore, before you abandon a pregnant mother, before you abandon an emergency case at the emergency, accident and emergency, please think twice. Minister muveani wa uiti serikali ni akaunti ya Masaku watu la muti amwe mama wisa muveani wa uiti ni mande kuothovea ithoko wakati wa thukumi na kuete waniko unulota amba iketie uthukumi. I'm giving ultimatum to all the workers, regardless of whether you will have received your pay today or tomorrow. That is besides the process. Now ensure that you report for duty. I am directing all the administrators in this county, please take a roll call as of now, and submit to my office by close of business today. We shall deal with that kind of absconding duty in due course. Nake mwandiki munene wa kaunti ino ya Masaku Dr. Victor Muya ni waikithia kana misala yonthe athukumi ma kaunti ya Masaku nele thito yungamitu kagavinda kumana na maukuli alama na hivyo yulwa misala isu vala kwa na gavana wa kaunti ino ya Masaku vena siko sia ulusa nila si thito siko siwa dhini wandevi ya misala. I can with a lot of authority inform our employees across the county in all departments that your October salaries are in your accounts and will be accessible. For those of us in KCB Bank, you should be able to access your salaries from, by 6 this evening. Those with accounts in other banks will be able to access their salaries tomorrow, the day after, going forward. Nake muyumbe wa kiliombunge cha Matungulu Stephen Mule ni walesekana vena vata munene wa gavana wa kaunti ino ya Masaku na maofisa muveani wa uiti kutoa isikikalo kimwana kenda kumanda usungie wa thino na ilesekana wa umayeli teitha maende na uthina kavindani kala na matakitali maende na utoa isia mukomo. Na kenda vethi na meitu itatatongoi tumatethesie undu tutona umina thino la wibo lakini ndikulia ndagitali maitu na nurses maitu matana saudi mukoma ma explore all the means sia kumina thino live na vala matutona ulikila tatongo itu ulikila na tuikwati yani nundu tuyamaka ala tuna support ya mheshimiwa Wavina Wandeti na tuyeta tutuike twambe ya baluka kwete na weanu ningu mukulia mwandu governor na timu yaku inese na timu yaku mwikalende na metuke na matakitali mama saku na nurses mama saku muri solve ino nikana nende maka odhini. Daniela Mwankela, Mutongo TV, kumuva kauntini ya Masaku. Musiaisa nge waisu ya Daniel Mwongela niyo kutunenga ivuso ya kumelia mataa hindi ndukali wasa ningwethe wandisi ukethia o mituki. Musese witu mwendwa Mutongo TV ni avwila ukambani na yakwata nzeve ya luma na watu mevusa ye kuvikia mamilioni ma andu alama tosiaisi ya kila muthenya kwa kutanga asidia biasala waku kana kumanithia alama vasa ila mwendo waku watutia kwisila imanithia sia iku kwa Mauvoo mbenge tuvikia kwisila nambani ya simu noti imwe ina kenda ile imwe na itatu mwonza kana ututume email kwisila sales@mutongotv.co.ke. Mutongo TV ni yongwatanio ya mukamba tukwatane twaile vyasala situ.
mukamba aisye ngundi yambe niyo kau indi ni syawetina ne kabila niambia wengi mukamba ni wisi sya kusandongoi inyusa muluo yu vai kunyo muluo nondo Vilingi ni wabugwa ukamba witu ni museo na wilato ndi ito Mutongo TV kwatanyo ya mukamba ni Twafrika Mauvoo makele mavuti no konya uteti utandithia na nima no manithwa bandi ni wa Vilingi wa Mauvoo metha maitu mengunu kilandwani ukamba witu kuma ketwinzine mweka make ono mama sako mamoka nenyo mama sako mweka nyamae ono mama kuene matinda Anaitu maisio siya kisuwani kinyamu sieni munene wa Kenya ilovi kitambasie kwata iki lalawa nundu wao ni wenyu wa Mauvoo ni wa dhela ititina wa Vilingi kuvuvwa yu mwema kwata mema vyo maumete ito cha kimwe kiruwanda na ngwatanio Livina yu Mutongo TV nikoka memekoka kama visa alake ukwatanya mukamba Mutongo TV ngwatanio ya mukamba ni Twafrika Dial *811*463# to get John 3:16 as your skiza tune. John chapter 3 verse 16. For God so loved the world that he gave his only son, that whoever believes in him should not perish but have eternal life. Amen. Dial *811*463# to get John 3:16 as your skiza tune. Company Warren Mabati Factory Limited nende uradi ya hundu vatanyika kwa kiti ndoto ya kuniyania ntusa wasi mabati kwa na wendu waku valota na kuiya kilungu cha 5 yuluwa yana cha mbesa siaku ntusa wasi ya langi wasana udhando kwa na wendu waku tani ya udhoku mitu wako wangu cha yulu takuwa kiti ndoto kufikisa mabati ya kwa mitoki musiku waku vate kuiva kindu tuina methemba kipathakanyo ya mabati ta Brit Tile, Jamii Tile, Roman Jamii Tile, Box Jamii Tile, Jamania Tile na hojutu na Espana Tile ile kuendesya omuno Reino mabati tukitengela leluni wanamanga ohitu na mutatala wa kuiva ombola oyende ya kwaka oyingi na witi ode ya kukio mundi kwisila mutandao witu wa Facebook ulani Reino mabati kwa mauvombe yange notu kunisimu kusila ambani ino noti muunza ile kenda idhandatu ile nyanya imwe kenda kana noti muunza kenda itano ile kenda imwe nana imwe dhandatu ndukasio kengi kukitananiki mbwindo yuke ikayaki yala chaku Reino Mabati Factory Limited tui yake na mabati maitu. Ni na udhocha ingi musiaisya tuvikie na utambania imwe na indi tisonga na mbeyu mbunge nene ina ilungu ya mithenya 90 kumya utuyulu wa muvango wa kinando cha CDF kana nikiulungwa kulwa kuthweku kana nikikuvikia na kwikwa itheka kwenana na uti wa koti munene na kwete kinando kingi kila kikuungama mwanyani usu nzama ya mbunge na ila ikwitha na memba kenda kuma mbungeni ya Senate na ila nene na alame kwithiwa maikolania mawoni yulu wa kinando cha CDF. Benjamin Mwaka ni wetha atumbanisia ingewa Savali ya kusucha kinando cha uthukumi wa yumbe cha CDF ni akwata vina umundi tino mbunge akati kunyuva andu 13 alame utetheisya kuseuvya mutatala musio wa kwalula katiba na ula ukonya mbunge sieli ona ila ya Senate kivalua cha kamiti kithwa kuthima maoni ma ayumbe kuwasanya mawoni ma enende yulua mutatala una ende kumakunikila na kunenga na livoti ya muthia nthino wa mithenya 90 bewa livoti na mutatala wa muthia kuvikwa mbungeni ona kwithwa tunengete mithenya 90 ambao ni mitatu twenda tukunena na matuko 30 tumine nikenda wizaithia nitwekia katibani nikenda wizaithia mbesa icio ni ciaendea na kwendea kuselezia mbesa hiyo ni kwasia ciana citu cikasome na ni kwasia akamba maende no tuwe tina na andu ma Kenya alama tena ukwati maende no tuwa netina na ithie ta yumbe malamu nubete gutete haki cienu tuthitikila
nitukudana na serikali nikenda mbesa isiume nikenda withe mwene nthula wa kawaida niwatetheka. Memba kenda manza mai ni mwene Kivila, muyumbe Samuel Chepkonga, muyumbe wa Kibwesi Uthilono wasio wakili Mwengi Mutuse ni memba nthino wa nzamai. Angela manyuva memba nzamani ni vamwe na muyumbe wa Ralieda Otiende Amolo na muyumbe wa Dagoretti Ayuluva Musinilovi Beatrice Elachi kati wa angi. Ayumbe methitwe mathi ya kanaute na miao bayithitwe na ivango isio ya serikali akati ya kwenda kutwika ayumbe kauni huo wa kukutia kuendewa kwa kinandu kino. Kila kinzani asieni andwa maenda akotini o mesi CDF undu isewite nondo itenda se mwene ndi ukeza ethia menda ni mashirika ama NGOs maitata omanda mbesa kuma alame o mafandi kuya na mateo manyakana ni meobinyia enendi mateo manyakana meobinyia siana situ sitana ali sukulu makwate tobesa tuokuya tunini manengiwe ni mashirika asu. Angiala mbunge ya kianzamani na ila ikwithwa na amembange kuma mbunge ni ya Senate ni vamwe na muyumbe wa Matungulu Stephen Mutindo wa Mule na muyumbe Robert Gishimo wa Gishugu ala nimo ambililia mamutilatala wa kwalula katiba. Na nitwasia kana bunge itambite kwinuka ituko yemwe ya December ni lazima mbesa isiume nikenda ila mujumbe wi musi andu ala mekwenda mbesa sia kunengwa basari withe ni manengwe siana sisioka skulu mwai wambe withe sina mbesa ila sikie klasi cha mama na ila siende secondary sikwate mbesa ondini wanzika yo imbia sia kwalula katiba ivanie katoa sindu inge ni kuemea kimiao kinandu chau cha maseneta na kinandu cha ndongoi sia amwitu nthino thukumiwo cha ngaf. Kupindwa katiba kula tupindwa ti kwa kuendesya anene na ti kwa kuendesya ibila ni kwa kuete mbesa balabe mwene nthi nikenda withiwe ti kile binda mbunge kwa mivanwa o kila mwaka ukethwa andu maitu mathisi kana kwina CDF kana ndiko twenda kumina tashwishi isu nikenda withe ithia mwaitu ekuya musi kana kake kathika klasi cha mama kana kake kes kaithi university dewisi kana CDF ivo na no apply bursary akakwata whether ni ngili 5 whether ni ngili 10 ikamutethesya kusomethya kana kake. Ndilivotia Vilingi wa Mauvoo kumava miakoni ya mbunge Musino Ilovi nye nitawa Benjamin Mwaka. Hivi ndani ye manyiwa metelete mitiani ya kumina mwaka Minister Muveane wa Kisomo Ezekiel Machogu ni wathuthia amanyiwa ala matekwata ivuso ya kulika nthini wa imanisyo nene kana universities maika kwengo indi mavikie na kulika imanisyoni sia kiuvundi kana TVET. Minister o aiweta amanyiwa ngili mananana miongo nana na ana tamuma kwikwatiwa kwikalila mitiani na kati wa asu kilio cha miongo eli yulu wayana tamuma kalika imanisyoni sia universities na ala matakalika tamaile kulika imanisyoni sia kiuvundi. Like this year, when we are having the ongoing exams, the people going to do Form 4 are 884,000, out of which only 20%, professor, if not less, will be able to have places in the university, and the rest of them, which is about 600,000 plus, should be able to get places in technical institutions. And we really encourage our young people that this is the only avenue that you can be able to access self-employment. We have opportunities for all of them to be able to join the TVET because we want 100% transition from secondary to technical institutions, apart from, of course, our universities. And we are also saying, even in these technical institutions, we are going to have a program where we also teach something to do with entrepreneurial skills. Because what we are finding out is that people have the skills, people can actually have the potential of becoming entrepreneurs, they have what it takes, and you get year in, year out, they are out there seeking for employment. We don't want the people to come out of technical institutions to be job seekers. We want them to be job creators and also to generate wealth.
It is only in TVET institutions that they can be able to acquire the technical skills required for the 21st century. Indeed, for the last 12 years, the Chinese government and the Chinese people have been able to extend a lot of assistance to the tune of billions to the Kenyan TVET institutions, and we thank them so much. Like now, our 70 TVET institutions which don't have equipment, we are making an arrangement, and we have had a discussion where they are going to extend assistance in form of equipment, which will be to the tune of 10 billion Kenya shillings this coming financial year. Andu mango ya ulaukuma ward ya Ngune ila Yemwingi East ni matongo ya sia enendi dhini wa iseso ya kuvanda miti vindani yimbua yende na kuwa ama tongo uwe ni Johnston Mudhanja na ula ni mutandivya ni wa ikidia enendi ya karma vikia na uvanda miti mana 5 dhini wa maskulu makanisani ituoni sia volisi na kuingi kuikidia kana mawethi ululuko ni mavikia na kwaila na kukwata mbau muvango wa Musumbi William Ruto wa kuvanda miti ila ukwili wa utongo ini Lina Musangi enaingewa. Oneni ya sokoni wa Musovo dini yangu ni mwingia katiti na wakuvanda mitimbe wa mwana 5. Mutongo esa wa iseso iyo vandi wa miti maskuluni, makanisani, mwafisini makivu, iseseni siya volisi wa mwana isiyo inge Johnston Mudhangia. Na ule ingi ni mutandazia wa vengi monini wa lato. Ni wali sakana uvandi wa miti ni wakate dhese kwa ilia mawethi uloloko makisiyo ki. Tuzobira tukethia kana area inocia kuno kwiru ni kwithirwo na mamu maingi na mbua ni thite ikwa ibinda yasa na twasisia pena connection ya muti na mbua na mundu no tumia muti kuweba na kumunenge nzeve na muti na no tumia mundu kumunenge nzeve ku to share afwe na nikyo kitumi ithita bengi ya lato twithite twina initiative ino ya kubanda miti katika institutions ya serikali ila ni maskulu, sibitali, maofisini machivu, polisi, makanisani na kila bandu nituthuthia kila mundu abikie kosa jukumu ya kubanda miti kabindani takano oite twina mbua inge ni wathuthia nenze maende na kuvanda miti otumie vusoye kukule serikali nene na ila ya county vikie kulikila na kumatethese nenze na miti ya kuvanda government na serikali nene ya vikie kulikila na kutethia mashirika alame na initiative teno ya kuvanda miti ni kuondo wa kwaliula climate yitu tubangite kuvanda miti kila mwaka na tukethia twinengana miti kila mwaka nzini wa institutions cionze nikenda withia ni twa tethecia ona serikali yitu ya Kenya kwana na wito wa president witu wa nzino ni kuondo wa kuvanda miti na cia ni twithite tukwangaika muno ni kuondo anzana mundu mingi ni kuondo kwa sambua so kwa kitumi kiu na cia nikyo kitumi tubangite kuvanda miti. Samuel Kiteme mwalimu skuluni wa Musovo tunge kundi yemoveni wa ilese kana ni maudhi usove ya miti inge okulia sina siana kavindani ka skulu vingito matume vinda ye kuvanda miti. Siana ino kuondwa munyi ona no kuondwa nzevenzio katika skulu yitu na nituthuthia siana ila si uthimusi ivinda ya holiday iketha na mwanya ibanda miti musi niketha miti imusi nzio ni kuzazia mbua ona nieta nzevenzio katika environment kuni tuthanga cia community yetele kana kwa kubi yose mwanya uo ibanda miti. Mwema mwilo ula ni mutaalamu wa uvandi wa miti ni wakulia nenze na muna makisio kicha nguni mavikie kuvanda miti ila ikanesa isio ni ilambu mu. Nitu wabanda muti wito wa mukilibi na mukilibi ni muti withi tuwe ukikaneza kisio kikia kwito na kwe muti ungi wito wa kaliadra megumula ni muti wa bata na mega na miti lengi tutona kwithwa kisio kikia kwito ni tono tutongwesya kwikaneza na munongu kulia ni kuondwa aimi tusizie muno miundani yitu wese kwithia bali na kuvanda mzoko mivya na sindu ile ingi nitwakonizida muno kuvanda miti muno ile bwana cash crops kana cash trees enenzi na kikundi kya makulu mheshimiwa wo atonye kunena na county government imatethesio kwa miti ibindani ino ya inge Mova Musovo wodini yangu ni mwingia kati go report ya Vilingi wa Mauvoo ni Lina Musangi.
Enendi ala matumia ale luandithi ni wodini ya Thange kuthi mtongwe wodini ya Ivingoni Nzambani kauntini ya Makueni ni makulia serikali ya kaunti ya Makueni kuisilamu vyani wa ukui na malelu kwa saa matambia mametuki kusovya lelusu kisioni cha kwa ngumu vala withitwe na mathina kwa ivinda ya samuno ivindani ya mbua. Enendi mainena ni mawetakana maundumo kauta kwa oyu ni maane angikite kwa kukwama kumanwa na mbua ila yende na kuwa kisioni kiu kwitha yanangite lelusu maikulia usungio wa mituki kunenganwe ni serikali ya kaunti ya Makueni. Kennedy Mulinge nukotuvuvia. Nilelo ulo kwa tanite ward ile siya kilio bunge cha kibuzi tumilono wa sua hila Ivingoni Nzambani na ile Thange. Lelo la withito wikita ukinene kwa enethema ward ile vindani ya mbua kumana na wakwetha uitu manya kiwuo na kuema kuisilika. Enethi ama itulamu tuudhuku mudhuku wa lelo kavindani kagwe kusovwa. Andu maenda hospitali nseveni na mayambo beta nundu wa balabaloyo. Balabalo kuma ndithi ni kuthi nseveni. Wena matatizo nundu pepandu batezilika. Ile ngini twanene je balabalo na twanene ngi na tuyona au yekate. Niki atongo imateku gwa toteya ke okitu makatwethi ke cha tando. Tuya kwa atongo yonde moke masiche balabalo no iso. Lelo uyo mokate wila siende kunenga enende vinda yumu kauntini ya Makueni hevindani ya mbua. Atandathia mekate wala maende kukuneka vanene kilingi seniki kumana na moku selo wa kuonde sekevolocho cha kukuwa sindu sio kwesilama lelo ni Mundi na alika kwena mbua nzi imwe siyelikeka. Yona no imwe ulika nithina. Na alika mundi yo nende elika. Ndesela nundu wa mbua. Pakawethi yetu ya wina challenge kinene muno. Balabalo yu utatie kumina maundu maandu vyo. Patinga vyo no mutu na kuendea nundu wa balabalo yu. Alame mundu wani makwamete, alame anda hospitali ni makwamete. Valama ikuli ya tambia metuke kwa ni serikali wa kaunti ya Makueni kuisilamu vya wa ukuikwa ile lelo sione kecha kwa ngumu. Enende amenda serikali imbe wa kaunti kwithwa withu imamelati kivotho kwa nyule kwikongua yon kana kuikithisia nendo thukumi mwailu na mwithianu. Hali no yiki ya kumukethia barabara imwe sina karafati ikungi magekia mara makatema ukethia kio tu mananziani. Kichannel ndio kula kwini na ziasi akiwo. Tutome okulia county government ila yevo na ngava na witu mutura. Nundu nukwamini waboko mwanae na nwe kali ile kevela. Ututetheche balabala taithi kikutha kindhuku isobwe andu matone kutha maivita makathi maundu ni alamo. Lelo uwa kumandithi ni kuthi mtongo wa soveto mwaka muvitungu wa serikali muvitu wa kaunti ya Makueni. Valote wa kwitha wekita ukwa maundu maukui wende na kusovya nzea ya kiwu kukuwa meunda ya IMIM. Ken Mulinge, Mutongo TV kuma Thange kaunti ya Makueni. Musiaisia ikatukwate uthumo onge wa ndatika anini ningwithi wandisio kethia. Itamba hii ni sisi soba zetu uzio na si itoko na komati masomo maka ene lakini nako nene ndakwe kando makonesa ngiti kuwo isu si andozu noko tumia mota nundu ni mendete ni musinona ando maitilanga moka na banga we wambuka ni oibeti indila nabikie ko maisha mambime yani sio bandu na fix ni adhithi animbokana na kila we ya uwa mda wika ni wenda profit kwa uwe ka calculate your margin affordable kwa customer duka mo exploit ya sembe nakwambia nyewe ino nebingo sebe hapo wenda ka chao na yo wenda ukenda wina iko ya mzambeba iko ya ngazi ya makaa nyendu ya makaa na mwatu kunenga kilo 15 sio kiwanzo ki kaka ni beto mwatu su kunenga kilo 15 no usobe tuna kilo 15 isina miana ni tatu uyane uyava Mutongo TV ngwatani ya mukamba nita wa Steven Mwema ndio tunanasema ndo mavi ya sala twethiani wemi wa ng'ombe cia yeia thire wa kilungu wasia wa mwimi ingene ona kusiye mukeka wakina mukeka wasio ukomea tumena iwo ukomea mwana mundu
kwete ya mutaalamu tukanena nesia maundu ma wimi na mutwele to transplant sasi yanata transplanting by sauteka provided with the ndoni vena upa out the field ni wet nondo tuta mina kulika mitwe wenda wabaluka pyo Mudo na kwitha imonda flat muno ugethi onoka tema mbaro ya matambio 5 ndio itegemea nondo mbaro isuto na kuongamia kiugo nima ya kungithia no yende na kwikathia muno ukambani uimi wa kitunguu thini wa kilungu wasia wa mwimi kuna ana kolele oyo tongo ke banda ana manya kuna ambia kwa maketongo ko wewe masindula sembesa ni mazira sembesa wasia wa mwimi Dial *811*463# to get John 3:16 as your skiza tune. John chapter 3 verse 16. For God so loved the world that he gave his only Son, that whoever believes in him should not perish but have eternal life. Amen. Dial *811*463# to get John 3:16 as your skiza tune. Mukamba ni wese uimani uzui na kwa uondo ilite kubatithia na uima waku. Rafiki Habo Clinic ungua Dr. Mwithia nicho kliniki cha ndawa cia miti kila gitongote kwa uiti mwithianu na wanda wasiki wo kunikili wa science nitu itama woke wathukanio ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kulea kusia kwa matoni ndakame, kukosa bina wa kiume, mauma kikonde, asthma, mauma mitambo, fibroids, sukali na mauangi. Nituthoka kwaku kila chumwa wa kwambililia tuithe wa Masaku, Kibwezi na Kitui Kabati, wa keli tuithe wa Mombasa Changamwe, Kathonzweni na Nunguni, wa katatu tuithe wa Mwingi, Matuu na Matiliku, wa kana tuithe wa Kitui, Emali na Voi, wa katano tuithe wa wote Kasikeu na Kamutei, wa thanthatu tuithe wa Ilobi Mulolongo, Kambu na Mutomo. Kana tukunisi mukwesela noti muonza imwe ile 333 kana noti muonza na noti muonza noti kenda noti. Rafiki Habo Clinic, we treat, God heals. Ni na udhocha ingi musiaisya silikali na ndongo inisia kulua kukwata mbau amanyiwa alama tena asei kanandiwa avamwena enendi ala ukwati woni munini alama ende kuisila maumoni mame kalile o wanenwa ni alimu vamwena amanyiwa maskulu wa imwana wa St. Peter's Nzambani ulawe wodi ni ya Nzambani Kitui ya Umiloni wasua kavinda kalame tambukite musini wa kusuvia siana wa AIC Kitui Baby Home musini wa Kitui kunengane utethyo kwa siana ila iende kwewa musini usu Onesmus Chalo na Mauvoo Skulu we mwana wa St. Peter's Nzambani ulo kiloni mbunge cha Kitui Meloni wasu anwatambuka musini wa kusuvia siana ilite ya siai na ilasima mudha memwanya wa AIC Baby Home oleva musini wa Kitui kunengana otethyo kwa siana ilasiende na kwewa musini usum. Mainena na Mutongo TV alimu maskulu uwa Nzambani pamwana amanyuwa ni makula serikali pamwana makundi matema kiserikali kusizia vanene siana ndiwa na ilasine mamudha memwanya na kukwata mbao mekalile yo. John Malonza ni mwalimu wa skulu wa Nzambani. Idhye katika skulu yitu ya Nzambani tuyanduma mwesenga hii nando maelea wa mathina mamathayo andu ala mesila nthino na katika alila tithi itwe nitwithia wana musukumo mwingi nthini witu tando kila kitwa instinct force withia yinzini witu la yekutuma tukiwa nitwaile kuwa kutembelea andu ala labda matetonya andu ala matena asiai na andu ala labda mesidite maundoni mena binya nundu nitwithitwe twikwata siana kuma misini enu ila sioka ku report school kwito na tukona ni useo kumatembelea na kwithiwa pamwe namo kwa serikali na NGOs ila itesi ya kiserikali ni na wito na ukolyo wina binya muno tukaweze kutenga ombesa fulani onini nikana tukatembele siana ila siena mathina
na andu ala methitwe makisila maundu ni mena binya alini sio cia thayu ni kana withi ona mo ni mejigwa tandu kamili ma Kenya na andu mekwendeka ona ninzi na andu mekuona mena ma brothers na ma sisters mo mejumetie ni kwondu wo Chaviki kila kiombanito ni amanywa ma class cha form 3 kuma skuluni uwanza mbani na alama atambuka musini uwa AIC Baby Home ni maweta mota class ni maonete vata kukwata mbo amanyua pamona ene mbima wakwati munini na alama ende na kuisila maumu mame kalile ibindani nituwa nini useo tuke tumanenge uteje wito ula munini tuina uo na makiosa tai vuso inene ni kwethiwa tuina ikalile tuna isilia ta kilasi tunathia na blessings kana baraka sioka kwa ula mundu ula ukumia mbewa ula ukonengwe na tuona ni vena vata wakuka tunengane kila kinini twinacho na mwia ngai akitwathima kwa ibinda ila yailete siana ila nini siana ila sivasu kaunti ya Kitui na ila siende na masomo mao mbe ningu ithuthia sisome na sikike viti katika masomo mao ingi ningu mathuthia matone kumia kila kinini mena chomo kematethia siana ini sivano ni kwitha ano ni taina wa na nyanya maitu na vena vata wa mokuka kumanenge kila kinini menacho nikanama matethese vala vailete. Tu kuambia kwamba Mungu usaidia mkono ambao unapeana kuliko mkono unaochukua na tushike mkono ili tuweze kuendeleza mambo haya mbele na Mungu ataweza kutubariki. Onowe ovo alimu maskulu wanzamba ni madhuthi ya manyua kwithana metua mesia vindani mavinga maskulu kwa vinda sam. Ndo dhuthi ya maniwa ila misio mewia siai na maikolwe ni mabukumo. Tena maikalike miandaratine ni neno boa mikuka bangi kangalicha na wongame wa musi uwa AIC Baby Home ni wathocha banene kuthoki wani wa manyua maskulu uwa nzambani balamena watalawasi na mbewa miongo 5 sio kuwa miaka 5 kuthea balamende na kukulia andu mangoyo lubo mwana makundi matema kiserikali kwa matethese kuungamana siana ina ila mende na kwea musini u. Siku ya leo tunashukuru Mungu kwa wema na fadhili zake, kwa baraka zote ambazo ametuletea. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya wanafunzi na walimu wa St. Peter's Nzambani vile wametukumbuka, wametutembelea na kutuletea zawadi. Tunawashukuru Mungu. Sisi tuko hapa tukilea watoto kutoka 0 to 5 years ambao ni mayatima and the vulnerables. Na mahitaji yetu ni mengi na tunaomba kwa watu wote ambao Mungu ataongea na wao, wanaweza kututembelea na kutuletea vyakula, manguo na vinginevyo. Tilivote Vilingi wa Mauvoo kuma kaunti ya Kitui, Neto Onesmus Chalo. Naende wakiitwa kitika musumbi Dr. William Ruto niwawetakana thia Kenya ni ukwatiania na ila ya Korea ya ithio kusovya miana ya mawea maunduni mautwika wa matukwa kana technology utandithia na maundu makiwune kana maritime ainene anda ndambokani ya mithenya 3 ku Korea ya ithio. Musumbi William Ruto ni wawetakana kwa oyu vena miana a Kenya maana 3 meothukuma nthi isu na ateo na wikwatio utalo nukwambata nginya mbe wa ngili 10. Thia Kenya ni thiendeye na ukathiwa ni nthi Amerika kwa vitiwo zikaheo ni cia kuimia Mauvoo va ile mbetani ya Afrika. As I've seen some of the things that are going on in the DRC, the challenges there. And then when the special envoy Hamer contacted me and said, hey, we have a anchor country that wants to really be involved in the peace process in Ethiopia. Please get the key players down to South Africa to do that. Dhini wa kikalo na munini wa Musumbe Rigathi Shangwa na Michael Langley ulani komanda munene the ya United States ni wasia kana Kenya nionanitie ngwatanio dhini wa kuimia Mauvoo dhini wa nthi ila siende na kukusiwa ni uvungulu wa Mauvoo va ile mbetani ya Afrika. In the pivotal country they were speaking of was Kenya, affecting a ceasefire and a way ahead
for peace and security in that region. And then the DRC. I was in Angola last week for the Marine Corps birthday. Who were the regional leaders, even as Angolan, are involved, but the lead of that within the DRC was Kenya. Hainena nthini wa kikalo chu kila kitwaigwa ofisini wa munini wa Musumbi Arambi Annex musini wa Ilovi. Munini wa Musumbi Rigathi Gachagua ni wakulia utongoi wa US matethesi kwete Mauvoo nthisu ya DRC ondumwe na kwete umwe nthisu. In DRC, we would request your government support to give resources to our soldiers to train the DRC soldiers so that they can develop their own capacity. Yes. So that we have a sustainable process. Because our soldiers will not be there forever. We need a strategy where we can start training the DRC soldiers so that at the end of it all, they can take over the security of their own country. Generali Langley ingine watungia Kenya muvea kwa utwaisya ukunimusio wakula vate nduthi. The whole world was watching the open and free elections was a shining example to the world of how democracy works. Igi Gachagua ahikulia utethyo ni kumana na nzaa ila thiendeye va Kenya ililikanaka Kenya na utumite itanthi Ethiopia na Somalia kuimea Mauvoo thisu. If the West means well for our country and our people, we'll continuously engage because we have the mandate from the Kenyan people to engage friends and people who are supportive of our programs, people who are supportive of our peace and security, and as such we have no apologies for engaging the West continuously, and we'll continue doing so now and in the near future. So I really want to thank you for getting time to come and listen. Josephat Musemi, Vilingi wa Mauvoo. Yes, I know. Na ndi musiaisya ni twete wekyo nundu wa vituka nusu ethiwa wa kimitambo na indi ikatukwate ngewa ya ngewa isu yena thini wa mitambo itu. Serikali wa Kenya ni wakathi wa kwa kutumanya Mauvoo ona nthi wanza wandilesi nza wa Kenya ni serikali wa Amerika. Ndeto hii inenwa umbanoni ula wivikitwe ni munini wa Musumbi Rigathi Gachagua na ula ni General Michael wa kuma nthi ya Amerika na komanda wa nthi ya Amerika vala wakathi ya Kenya kwa itambia yu na kimunini wa Musumbi Rigathi Gachagua ni watungia nthi ya Amerika na serikali yake kwa kwithiwa yikwata Kenya mbau kwa miaka mingi na ende isu niongewelawe unanengelelwa ni Josephat Musemi. Tisonga nambe Musumbi Dr. William Ruto ni wawetakana nthi ya Kenya ni kukwatiania na ila ya Korea ya ithio kusovya miana ya mawia maunduni mautuika wa matukwa ta technology utandithia na maundu uma kiwuni. Ainene andambukani ya mithena itatu ku Korea ya ithio Musumbi William Ruto nuaweta kana nuwetie kwa oyu vena mianya a Kenya maana atatu mekuthukuma ndisu ateo na wikwatio wa utalo uno kuvikia na kwambata kuvika ngili 10. I want you to know that this they have realized that the opportunity that Kenya presents to investors and business people in this part of the world is not just about the investment opportunity in Kenya. It is bigger than that. It is the investment opportunity that you can launch from Kenya into the continent of Africa. Africa will have a quarter of the population of the world by 2050. Today we have a population of 1.3 billion people and a GDP of $3.5 billion. And I'm here to underwrite the opportunities that are available in Kenya and the opportunities that are available in our continent. And those opportunities
are varied. We have big opportunities in the blue economy, the huge opportunities that exist in processing and value addition of our blue economy resources, and that opportunity is available to investors seated in this room and beyond. Opportunities in the infrastructure space, from investments in roads and tolling, investments in energy, green energy to be specific, our geothermal resources. We have opportunities going all the way to 20,000-30,000 megawatts of energy, green hydrogen resources. And these are opportunities that are available in Kenya. There are bigger opportunities available in the continent. Gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi nukwatie ukuno ingi itina wa memba mambunge ya kaunti isu kuthacha mutalatala mbungeni yuluwala wolotete kutwika maminista silikalini yake ama yenda mekiwa ukunikili na kukulwa makulyo umwe kwa umwe ni mbunge yonde vandu vanzama ye mwana vala tui matuku nyanya mamoyo mbunge ya kuisie kikalo nikana kukwata mwanya wa ukunikila madhangu maala mendekethetwe na vala MCA wa ward ya Kawasukari Kennedy Odhiambo ukuweta kana nimekie mawaliuku livotini yanza maisu na kuitikilana mbunge yonde imekie ukunikili vala vena uya wakana utalo monene wo nutona kulewa ni mbunge isu. I want to appreciate that the said report was officially withdrawn, and as such it will be important for honorable members to pick the corrected report at the Sergeant-at-Arms office. It's important to emphasize that. Kila mtu ako na maoni yake, lakini maoni yetu ya kwamba kama mimi naona nitapitisha kama 3. Sababu tuko na mambo mingi Kiambu County. Kama mambo ya health, watu wanakufa sana, hospitali si mzuri, so tunataka mtu ambayo anasasimamia hapa ndia health. Manyumba zinaanguka saa hii. Sasa kwa wakati huu, kwa mwenye tutatuletewa kama sio engineer anasajua mambo ya ujenzi, hatutakubali akue. So kimimi naona tutapitisha kama watu 3 kwa takriban watu 10. Saa hii county government ya Kiambu iko kwa mkononi yetu. Sisi tuwezi kubali Kiambu anguke sababu labda ya mtu mmoja ama wawili kwa chenye anataka. Sasa lazima sisi tulichaguliwa na wananchi, lazima tuhakikishe ya kwamba tumeweka kwa kaunti ya Kiambu pali pasuri. Ningependa huu mswada uletwe kila mtu na mswada wake, kwa sababu hata vetting au CECs nominees walikuwa vetted individually, na tuliona kazi yetu ya oversight tutaifanya vizuri kama tutajadili kila mtu binafsi, kwa sababu kuna watu 10 ambao walienda interviews, walienda kwa kamati, wakaulizwa maswali na ripoti yao ikaletwa bunge. Sasa tukijadiliana ikiwa mswada moja, itakuwa ngumu sisi kuweza kuangalia wale watu individually. Na sisi hatuna shida, hatuna vita na governor, sisi tunasema kazi yetu tunafaa tusaidie governor apate wafanyikazi ambao watasaidia Kiambu kuendelea mbele. Last order for the day, adjournment. Andu kauta nimekiwambini tina wa volisi kuambisia iseso ya kuikidia usesei mutani wa maboksini sub countini ya Mvita na ula wivakuwe na maofisi ma KRA countini ya Mombasa. OCPD wa kisese ja volisi icha Urban Maxwell Angoro hemwamba na munini wa county commissioner sub countini ya Mvita Ronald Muiwawi ni mwama atongwesya iseso yu kisioni kiu na kila kiritwe kijikalwa ni siana ilasi kalanza wa matuka kana machokora na makundi ma ungendile kuvidhukia kisio kiu na kuvidhukia atandidia ovomwe na enendi masani mamuthena na utuku na kuvikia kuma vucha. From the city near Gymkhana, it was organized in such a way that the city council provided the trucks and the shovels to remove the garbage.
This is in the wake of the panga boys who are hiding in the city. Whenever they commit a crime, they're running up to that place over there. So the council, in conjunction with the police, decided to remove the garbage which were being dumped at a road reserve. So far, we were encountering some resistance with those who are presumed to be collecting the garbage. They didn't want the process to go on. They came up with crude weapons, and subsequently the officers have worked hard and arrested 3 of them. In that they are subject to be taken to police station and finally to court. Ikundi yemwe ya maitu alamethia wana mamutha me mwana kwa isitwa tunaweza women with disability kuma kauntini ya Mombasa niende na kuikia kithito thini wa kuyukilia kiukwati kwa kutuma ngua na sindu ingi. Ikundi ye ila yambiwe mwakani wa ngilili iretwe yitwaisya maundu ma kuyukilia kiukwati na vala mwene kivila wayo Lucy Chesi ukuetakana nimethitwe maivundisya aka angi kutuma ngua kusovya masoa kati wa maundu angi maingi hala matona kumaete ukwati. Mwaka wa 2000 malengo yetu ikiwa ni kuja pamoja kama wamama walemavu ili kujiinua sisi wenyewe. Tunaweza kama kikundi cha wamama wenye wako na ulemavu, tulianza na kuuza vitu kutoka kwa manyumba yetu. Tulikuwa pamoja tukifanya kazi, lakini mapesa zenye tulikuwa tunapata zilikuwa tutoshi. Tukaona tuanzishe kitu ambacho kitatusaidia ili tuweze kuendelea. Na tulianzisha tunaweza, na most of our members walikuwa na vyerehani, ambapo kutoka kwa hizo vyerehani tuliweza kuanzisha the first shop in the year 2005. Tukaanzisha the first shop ambapo ilikuwa ni ya kushona nguo. Tuliendelea ikafika 2007 tukaweza kuibiwa kutoka kwa hiyo shop kila kitu kwa sababu ya post-election violence. Kwa hivyo tukaenda approach ofisi ya Women Enterprise Fund. Tulipo approach ofisi ya Women Enterprise Fund, tulikaribishwa vizuri na ofisa wa Women Enterprise Fund, na wakakubali kuja hata on the ground ya kwamba watakuja kutufundisha, na wakatufundisha mambo ya Women Enterprise Fund, na tuka-apply. Wakati huo pesa tuli-apply ilikuwa ni 50,000 shillings, na kama kikundi hizo pesa ndio zilikuwa pesa nyingi zenye tulipata. Na shida ile tulikuwa tunapitia kwa sababu ya kuibiwa na mambo ilikuwa haijakuwa vizuri sana, zikawa ndio pesa za kutusaidia kununua material na kuweza kufanya nini, kuweza kuendelea na kazi yetu. Kama Women Enterprise Fund kufikia leo tumeweza kupatiana mikopo kwa mama 3,300. Hizo ni vikundi. Wamama ndani ya hizo vikundi wako wamama 35,000. Pesa zenye tumepatiana mpaka saa hizi ni milioni 689 ambazo wamama wameweza kupokea mpaka leo. Sisi kama shirika la Women Enterprise Fund tunapatiana mikopo aina mbili. Kuna mikopo za vikundi na mkopo mwingine unaitwa LPO. Huo ni mkopo wa wenye mtu anaweza chukua kama ako peke yake, yani mkopo wa binafsi.